Bwana Chado Master anamaliza dude lake ili hapa linaloitwa Pressure, na sio kumaliza tu, yani ni finali kabisa. Hakuna season 2 wala nini. Tunaenda kukagua makosa ambayo yalikuwa yametokea katika movie hapa ya Pressure katika episode ya kwanza mpaka ya mwisho na mpaka final yake. Tunaenda kuangalia makosa ambayo yalikuwa yametokea katika episode hii hapa hii. Kwa hiyo naondoka naye, mengine ataongea kituoni. OCD, tuondoke naye huyu. Kosa la kwanza limepatikana hapa, na hili ni kosa ambalo madirector wengi huwa walizingatii kabisa. Pale movie inapofika finali huwa wanahitimisha tukio husika tu, yani lengo kubwa tu, lakini haya madogo madogo huwa wahitimishi. Kivipi? Hapa movie imefika final, lakini huyu mwekezaji ameondoka na OCD, wanaenda wapi? Kituoni kwenda kuelezea mwanzo mpaka mwisho. Lakini huu finali, yani finali ya mwekezaji hatujajua kilimkuta nini, kilitokea nini, lakini movie imeisha. Na hili ni kosa ambalo waigizaji wengi huwa walizingatia. Wanamaliza na kiini kikubwa tu basi, hivi vidogo wengi huwa wanaviacha. Kwa hiyo hili hapa ni kosa la kwanza ambalo hatujajua finali ya mwekezaji ni nini, lakini movie imeisha. Hili ni kosa la kwanza. Twende katika kosa la pili. Hapo vipi mwenyekiti? Kosa la pili ni kwa mwenyekiti, na lenyewe linahusiana na hitimisho. Sawa, mwenyekiti tumeambiwa amekamatwa, sawa, tutajiongeza kusema amefungwa. Je, kijiji cha kazi nani anayebaki kama mwenyekiti? Ilibidi watuoneshe, maana anasema mwenyekiti kafungwa, lakini hatujui nani atabaki kwa mwenyekiti. Uchaguzi utafanyikaje? Wote hawajatuonesha na wanaenda moja kwa moja kufanya hitimisho. Hii ni kosa la pili kwa upande wa mwenyekiti. Huku hakukuwa vizuri, hatukuwa na hitimisho kujua ni nani alishinda na uchaguzi uliendaje, tulishindwa kuambiwa. Kosa la tatu hili hapa. Au basi nitamtafuta baadaye, kwa sasa hivi sipo sawa. Ni nani? Kosa la tatu na lenyewe ni kosa la hitimisho ambalo liko kwenye upande wa Mbuzi. Mbuzi alikuwa anashirikiana na mwenyekiti bega kwa bega, na wamegundulika wote ni wahalifu, kwa sababu samaki mmoja akioza wote uoza. Haya, Mbuzi hatima yake yeye ni nini? Maana yake hatujaona chochote kinachoendelea kwa Mbuzi, na alikuwa anashirikiana na mwenyekiti. Hatima ya Mbuzi ni nini? Hatujaipata. Kwa hiyo hapa penyewe tumekosa hitimisho na movie imeisha. Twende katika kosa la 4. Mimi naona kama shughuli tumekuja kujizalilisha tu. Kosa la 4 ili hapa, na ni upande wa hitimisho pia. Najma na Emedi ilibidi waoane, lakini hatuna hitimisho lolote ambalo tumepewa kwa upande wa Najma na Emedi, wenda wameoana au wako wapi, hatujui chochote. Na movie iliendelea na upande huu walituziba kabisa, tukawa hatujui chochote kinachoendelea. Hili ni kosa la upande wa director. Hitimisho la Najma na Emedi tumeshindwa kujua ni lipi. Twende katika kosa la 5. Sijaja kwa hayo, nimekuja kuongea na Jojo. Kosa la 5 na la mwisho, hatujapata hitimisho ya Halidadi na Jojo. Sawa, tunajua Halidadi walimbadilisha ila watuwekea mtu mwingine. Hitimisho ya Jojo na huyo ni ipi? Hatujaipata hata mara moja. Kwa hili ni kosa lingine la hitimisho la upande wa Jojo na Halidadi. Tumeshindwa kujua yani waliishia wapi, ilifikia nini Kwa hiyo moja kwa moja hapa tayari kuna vitu havijafika mwisho, lakini movie imeisha. Kama kesho ilibidi tupate ufafanuzi wa mwanzo mwisho. Kila tukio liwe lina mwisho wake. Hapo ndo tunasema movie imeisha. Sio movie inaisha kwenye tukio moja. Hapana. Okay guys, haya ndo makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye final katika episode ya 89 movie ya Pressure. Guys, usisahau kusubscribe account Pressure. Katika episode ya 84 ilikuwa ni moto sana. Hiyo nikaanza na Nyawawa au Nyawawa ndo mwenyewe taarifa habari. Lakini kuna makosa matatu makubwa ambayo wengi hamkugundua kabisa. Subiri uone, na kosa la 3 litakushangaza sana. Nini tena? Na hili ni kosa la kwanza. Nini tena? Tumeonyeshwa Mr. Manyonga akiwa anaangalia taarifa ya habari kuhusu miradi yake iliyopo katika kijiji cha kazi. Kosa limeanzia hapa. Umeona hii taarifa ya habari ambayo anaangalia Mr. Manyonga. Tunavyojua taarifa ya habari lazima iwe na watu ambao wanaripoti tu taarifa ya habari, lakini wao wametuonesha video full hadi watu ambao wanashuti wanaonekana, hakati kameramani kwenye taarifa ya habari huwa haonekani. Kwa hiyo hili ni kosa la kwanza ambalo limetokea katika movie ya Pressure. Guys, twende moja kwa moja katika kosa la pili.
Dori, mimi nitakuacha uende mwenyewe. Maana kuongozana naona ishakuwa tabu. Ngwengwe ni mtoto mdogo, lakini tunaambiwa ya kwamba Ngwengwe anajitegemea, ada anajilipia, uniform anajinunulia, chakula cha kila siku anajinunulia. Je, pesa anapata wapi na yeye hana mlezi? Kwa hiyo hili ni kosa kwa bwana director, bwana Chado Master guys. Kosa la mwisho limenishangaza sana. Guys, hili ni kosa kubwa sana katika film making. Guys, kosa la mwisho ni kosa la kuchekesha sana, kwa sababu ni kosa ambalo linaepukika kiurahisi sana. Nenda kaangalie Mr. Manyonga button aliyotumia kuchange channel ya taarifa ya habari. Ametumia button ya kuzima screen kuchange kutoka vitu alivyokuwa anaangalia mpaka kwenda kuipata taarifa ya habari ambayo inamuhusu yeye na miradi yake iliyopo kijiji cha kazi. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana. Katumia button ya kuzimia kuchange. Na huu ndo ulikuwa uchambuzi wa Pressure katika episode ya 84. Na kama umeona makosa mengine, andika kwenye comment. Hii ni Banda la Video. Episode ya 87 ilikuwa nzuri sana, kila mtu ameipenda, lakini wengi, kuna makosa makubwa sana yametokea katika episode hii hapa hii, na wengi hamkuyaona. Leo tuko Banda la Movie, tunaenda kuipitia hii na kuangalia makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza katika episode hii hapa hii. Kosa kubwa limepatikana hapa ambako mwenyekiti anamnyonga kijana wake. Tukiangalia kabisa, huu sio unyongaji. Kivipi? Ukiangalia mkono alikokuwa ameweka mwenyekiti wakati anamnyonga huyu kijana, wakati amelala hapa chini, mikono ukiangalia ipo juu, yani mikono ndio ipo sehemu ya kunyongea, alafu nguo hiyo ya kunyongea iko nyuma huku kichwani huku kweli. Kwa hiyo hapa huu sio unyongaji, hapa kidogo wametupiga. Na sio hapa tu, twende katika sehemu ya pili. Kosa lipo hapa kwenye unyongaji. Nachokitaka nini? Kosa la pili, nimeangalia muda ambao huyu mwenyekiti anaanza kumnyonga huyu kijana. Ukihesabu hazifiki hata sekunde 30, afu huyu kijana tayari akawa ameshakufa. Tunavyojua pumzi ya mtu kufa ni zaidi hadi ya dakika 3, lakini huyu sekunde 30 anasema amekufa. No.